Na Mungu kuna kitu hakuingilia ya mwanadamu. Wacha niwaambie wapendwa. Kuna kitu Mungu aliatia mwanadamu, alikuatia maamuzi. Alikuwa na mwanadamu katika shamba la Edeni. Na alikuwa anjiamulie mwanadamu kile angependa kufanya. Lakini Mungu hakumwamulia mwanadamu. Aliacha yeye aweze kujiamulia. Hata na sisi hivyo siku ya leo tumeachiwa maamuzi. Ni wewe unaweza kaamua njia ambayo utapitia iweze kukutengeneza. Ni wewe unaweza kaamua njia ambazo utatumia uweze kutengeneza jamii yako. Ni wewe utaamua ushirika ambao utaishi uweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hiyo maamuzi tuleatiwa, the choice. God hakuingililia about your choice. Hakuingililia vile unaweza amua mambo yako. Hakuingililia. Ndiyo sheria ziko. Unjiamulie. Kile unaweza ukakuwa katika maisha yako. Kila unaweza ukakuwa katika ulimwengu huu. Lakini aliacha maamuzi. Ni wakati wako. Na ujue nyakati. Na uweze kuelewa wakati. Na neno la Bwana limetuambia, at time and chances happen to all. Kitabu cha Mhubiri 9:11. Time and chances happen to all. Yaani wakati unapatikana kwa wote, kama vile tuko mahali hapa. Lakini wale wanaofanya maamuzi si wote. Wale tunapoamua si wote. Kwa hivyo ni wewe mpendwa, uweze kufikiria ndani ya moyo wako. Hata chances za kupata kazi inatokeanga katika maisha ya mwanadamu. Kama venye wewe uliweza kuelekezwa ukakuja hapa kwa miguu yako. Kuna mwingine bado ako nyumbani anjaamua, lakini hana kazi. Lakini anjajipata mahali hapo. Kwa hivyo ni Mungu utusaidia. Ni Mungu ambaye open doors kwa mwanadamu. Na wakati anapungua ya malango, na sisi macho yetu yanapunguka. Na sisi tunaweza kuona kile Bwana anatamani ndani yetu. Na sisi tunaweza kuwa na hiyo ufahamuzi. Tunaweza kuwa na maamuzi ya kuamua. Ni nini inaweza kuwa ya dhamana katika maisha yangu? Ni nini inaweza ikanijenga katika maisha yangu? Kwa hivyo mpendwa, nimekuja nikuambie, wakati hii nafasi imepatikana, wakati unapata mtumishi wa Mungu amekuja amekuhubiria, ni wakati wako wa kukata kauli. Unaweza ukasema kesho. Unaweza ukasema jioni. Unaweza ukasema kesho. Lakini ujui jioni itakuwa aje. Ni wangapi wanatokanga wakitokea kazini na mtu anagongwa na gari na anakufa. Hakujua asubuhi. Hata jana akilala hakujua. Ni wangapi ulala. Wakati unaamuka, watu wanakuja kukubishia, wanapata ulienda. Na neno la Bwana linaendelea kuhubiriwa kila siku, kila wakati. Na litagoma kwa sababu ni maandiko ambayo inaendelea kutimia. Ati Mungu ataamulisha watu wake walete neno kwa sababu yako. Na wakati utafika kule utaulizwa, nilituma mtu akuja kuhubirie. Ulisikia neno langu, lakini ulifanya maamuzi. Ulisikia ukihubiriwa mambo ya kukata kauli, lakini uliamua. Kwa hivyo mpendwa, nimekuambia ya kwamba hizi chances ambazo hupatikana kwa mwanadamu, kwa maisha ya mwanadamu, they are few in life. Na ni sisi tukiweze kuamua, ni sisi tukiweze kukata kauli, ni sisi tukiweze kujuana na huyu Mungu. Maana haya maisha yamejawa na taabu, haya maisha yamejawa na uovu mwingi. Na ni vizuri kile unakifanya ukifanya kwa kumaanisha. Kama ni kazi, ifanye kwa kumaanisha. Usihitaji supervisor mbele yako. Usihitaji manager kuja kuulize ulifanya hili na lile. Amua mwenyewe. Ndio nimetafuta kazi, nimepata hii kazi, kwangu italeta manufaa gani? Wakati mwingine Mungu anakupea opportunity katika kazi fulani, ukiweze kusimama na kazi ya Mungu. Lakini unapopata ile kazi unasema ni kwa nguvu zangu, ni kwa uweza wangu,
Nilienda nikatafuta kazi midala, nikapata, nilitumia nguvu zangu, nilitumia masomo yangu. La, Mungu hataki hivyo. Ni maamuzi ya Mungu. Ni maamuzi ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, nimekuja nikuambie ya kwamba huyu Mungu ambaye tunayemwabudu ni Mungu mwaminifu sana. Wakati tunapojielewa, wakati tunapojijua, wakati tunapojua hatima zetu, wakati tunajua kile Bwana ametuita tuweze kufanya. Na hiyo ndiyo itatusaidia hata kujenga taifa letu, hata kujenga ujana wetu. Maana Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Maana Mungu ana uweza wa kila jambo. Tunaweza tukaangalia, ukaangalia hali ambazo umepitia, ukaangalia kule ambao ulisaliwa. Lakini haijalishi, haijalishi lolote mbele za Mungu. Haijalishi ulitokea pale wapi, haijalishi ni wapi ulisaliwa. Kile kinataika kikana is your determination. Ni mawazo yako. How you think, how you see things, how you focus about your tomorrow. Hiyo ndiyo inaweza ikabadilisha. Na tunawaona watu wengi katika Biblia. Waliweza kuwa na mtazamo mkubwa. Waliweza kutumia vipawa ambazo Mungu aliwaeka ndani yao. Na wakafanyika watu wa thamani. Wakafanyika watu walio wakuwa wakubwa. Kwa hivyo mpendwa, usijidunishe. Usijione mtu asiyekuwa na thamani katika maisha. Usijione ukajidunisha ukajidharau. Jua kile Mungu ameweka ndani yako ni kitu cha thamani. Umeweza kuwa ni mentality yako umepewa. Unafanya ujuzi, unafanya jambo linaweza kutokea. Ni hii mikono yako. Unapofanya kazi, unafanya kazi smart. You can be a designer. Una design vitu. Sinenda even abroad. Kwa hivyo tuko hapa ni kwa sababu Mungu anatupenda. Na kama Mungu akekuwa anatupenda, angetupea hiyo nafasi ya kuishi tena. Angetupea hiyo nafasi ya kuenda endelea kujuana na yeye. Maana sisi wote tumekuja mahali hapa. Hata mimi mwenyewe tiendelee kujuana na huyu Mungu. Tuendelee kuona udhamana wake. Tuendelee kuona ukuu wake. Tuendelee kuona mambo yake ambayo anatenda. Hata kutenda katika kile aliumba. Wakati tunaangalia the creation, wakati tunaangalia jinsi yeye aliumba vitu, tunaona udhamana wa Mungu. Tunaona ukuu wa Mungu. Kwa hivyo kama tunaweza kuwa na yale mawazo, tunaweza focus to Jesus. Tunaweza focus kwa huyu Yesu. Yaani tuangalie jinsi aliumba vitu vyake. Jinsi aliumba na udhamana mkubwa. Ah, maisha yetu yanaweza yakabadilika. Maisha yanaweza kuwa yamebadilika. Tukue na watu ambao watasimama. Waone mambo ambao Mungu alifanya kwa tofauti. Tuone sisi kile tunaweza tukafanya hata kwa kampuni kama hii. Ikeza kuwa na benefit mingi katika utendakazi wetu. Atunjakuja tu. Ile ujuzi ulikuwa nayo katika ile kampuni nyingine, unaweza deploy hiyo ujuzi ukaleta utofauti mkubwa kupitia mawazo yako, kupitia utendakazi wako. Kwa hivyo nimekuja nikwambie, si tukaangalie mtazamo wetu, jinsi tunapotazama vitu, jinsi tunapoona mambo, jinsi tunapoona mtazamo vyenye Mungu ametuona. Na wakati tunaona mambo yakitendeka, wakati tunaona hizi opportunities zinakuja, kuna neema inaachiliwa ndani yetu. Ni neema tu Mungu anayeka ndani yetu. Sisi wote tumepewa neema tofauti ya kufanyia Mungu kazi. Sisi wote tumepewa vipawa tofauti. Mwingine anaweza kuwa wa praise and worship. Mwingine anaweza kuwa mwimbaji. Mwingine anaweza kuwa wa kwaya. Mwingine anaweza wa kusoma neno. Mwingine anaweza kuwa mwalimu. Mwingine anaweza kuwa prophet. Mwingine anaweza kuwa evangelist. Lakini wakati tunaelewa the opportunities Mungu ameatilia ndani yetu, hizo opportunities ambazo tunapatana nazo, na these opportunities they rotate day and night. Na wakati inakufikia, usigaidi moyo wako kawa mgumu.
mwambie Bwana niko tayari. Niko tayari nikufanyie kazi. Niko tayari kile Bwana uliniita nifanyike, niweze kufanyika. Kwa hivyo ni kwa mawazo yetu, ni kwa kujitoa kwetu, ni kwa kuendelea kujiamini, ni kwa kuendelea kujitoa zaidi na kuendelea kujidhamini ili Bwana na yeye aweze kututumia. Mungu ni mwaminifu na Mungu haachi watu wake. Mungu hakika yeye anasaidia kila mmoja. Napendi mtu yeyote ateseke. Tusiseme nimekuwa nikiteseka, nimekuwa nikipitia shida, nimekuwa nikipatana na mambo magumu, huyu Mungu ameatilia nikateseka. Huyu Mungu anatamani watu wake wakuwe na furaha ya wokovu, wakuwe na mawazo mema. Wakati unafurahia, wakati uko na amani, wakati unajitoa kwa kazi, hivyo inampendeza Mungu. Na wakati tunajitoa zaidi hata kwa taifa letu la Kenya, inampendeza Mungu. Kwa hivyo mpendwa, nimekuja nikwambie, Mungu ako na haja na sisi. Mungu ako na haja na kila mmoja wetu. Asubuhi ya leo umeingia hapa, lakini toka na ile neno, Mungu amekuumba with a purpose. Mungu amekuumba, you make a purpose to the others. Na wakati unaonekana na wengine, wacha ukawe nuru kwa mahali unakaa. Wacha ukawe nuru kwa nyumba yenu. Wacha ukawe nuru hata kwa kanisa ambao unahudumu. Wacha ukawe nuru hata mahali unashiriki katika ushirika wako. Na ushirika wako uendelee kudumu ndani ya Kristo. Na usiti kushiriki katika huo ushirika ambao Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwaminifu na ametudhamini sisi wote. Tukiwa hapa mbele ya Bwana, sisi tunatoshana. Hakuna mtu Mungu anadhamini kuliko mwingine. Usiseme huyu ameumbwa kitofauti. Usiseme huyu alitoka kwa utajiri. Unaweza kuwa umezaliwa katika utajiri, lakini Mungu ametudhamini sisi wote. Mungu ametupenda sisi wote na anatujua sisi wote. Jione ukiwa wa dhamana mbele za Mungu. Jione ukiwa na kitu ambacho ni cha dhamana, kinaweza kikabadilisha maisha ya mwingine. Jione ukiwa msaada kwa mwingine. Jione ukiwa na udhamana mkubwa mbele za Mungu. Wakati unaona mwingine, si ukone the image of God. Wakati unaona ule mwingine, si ukaweze kumwona akiwa na utofauti mkubwa. Na hayo ndio itatusaidia katika maisha yetu ya Kristo. Hiyo ndio itaweza kutusaidia katika kujenga mwili wa Kristo. Hiyo ndio itatusaidia katika kuimarisha wokovu wetu. Wokovu wetu utajengwa kupitia upendo wa moja na mwingine. Wakati unaenea huo upendo, wakati unasalisha matendo mazuri ya Roho Mtakatifu ndani yako, wakati unafikisha ule mwingine upendo, Mungu anapendezwa na hiyo. Mungu anaona huo dhamana. Mungu anaona ukiwa mtu wa dhamana mbele zake. Kwa hivyo wapendwa, nimekuja nikwambie, kile ambao Bwana ameweka ndani yetu, wacha kikeze kudhaminika zaidi. Wacha tukafanyike watu wa dhamana. Wacha tukafanyike watu ambao wanamcha Mungu. Na ni kupitia kumcha Mungu kutamfanya Mungu apendezwe na sisi. Ni kupitia kumcha Mungu, kwa maana itampendeza. Yeye anasema anayewapenda wanaompendwa na wanaomtafuta, kwa kumaanisha katika kitabu cha Mithali 8:17. Kwa hivyo wakati tunampenda Mungu kwa mioyo yetu, wakati tunajitoa kwa kazi yake, tunampendeza Mungu, na hiyo ndiyo inampendeza Mungu zaidi. Huo upendo ukazidi kuonekana.